Bujang. Get over here! Ni aje Mario. Udah tanya adu batani. Apaan? Adu batani. Apaan? Si hivyo. Ilikuwa ni kupe leo. Alafu leo odiave. Umeshikana. Oh, umeshikana. So na deni yangu umeshikana. Apaan? So mpaka deni yangu imeshikana. Nilikuwa ni kupe leo. No, deni imeshikana. Basi, sikuwa ni leo ni kesho. Kwa nini kesho? Leo. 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 He tried it. Ngabi. Yes, bro. Sasa zangu lipi? Kumbu bila nguo na kanga hivi. Bila nguo na kanga hivi toa. Mbavu. Uko na ngapi? Toa jamaa pia. Uko pivo. Uko pivo bro. Bila nguo na kanga hivi. Sasa nini ningine naweza kunyang'anya? Kama nikupiga. Bro, ama nikupiga. Oya, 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 oya. Nini vipi bana? Mbona basi elewi bana? Jana na deni hataki hata bro kuna ngapi? Bro bana, kwani vipi? Kuna deni kwani? Ngoja. Nini? Ngapi una? Deni ngapi? Kuna pesa ngapi? Ati nini? Oya ngapi? Tulia. Tulia. God, God, why now? Ngapi? 200 nimekupatia hii. Ni bado ngapi? Umesikia? Ngapi? Tulia, tulia. Bro, cha kuna nilipa mimi. Chowe, mimi siwaambii msivute. Lakini nawaambia mtu mwenye nataka kuishi maisha marefu, achana na bangi. Maskini wako watu wakiwa hari mahututi. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai, ya mwanaume ni makagari. Hey, hey bro, bro. We'll be right back.